Habari magazetini. Uchambuzi wa magazeti. Moja kwa moja niangalie gazeti la The Standard hapa. Tax evasion racket loots 100 billion in 6 months. Uingizaji wa bidhaa gushi katika taifa letu la Kenya na watu wana wasiolipa ushuru sana ibia Kenya pesa nyingi sana. Manake wengi wasiolipa ushuru zaidi ya miezi 6 hivi, inaarifiwa kwamba kuna watu kuna watu tofauti tofauti ambao hawajaweza kulipa ushuru, na ushuru ambao unagharimu shilingi takriban shilingi bilioni 100, pesa nyingi sana, pesa za Kenya. Na wengi ambao wameweza kuingiza bidhaa hizi, kuna wale ambao wanaingiza bidhaa ambao hawalipishi ushuru, lakini wenyewe ni biashara pale. Ndizo habari pia zinaangaziwa hapale. Joho and King meets MCS over regions future. Sasa Joho anasema kwamba kama Mombasa tunaweza bwana. Kama Mombasa, sema Mombasa tunaweza. Naamini kwamba baada ya kutokuwa na uhusiano mzuri kati ya gavana Hassan Ali Joho wa Mombasa na Amason King wa Kilifi, jana waliweza kutana na kuweza kufanya mkataba pamoja na MCS ama wakilishi wadi wa maeneo hayo, kaunti zoko katika eneo ya pwani, na kukubaliana kwamba wanataka kufanya kazi pamoja. Joho pamoja na Kingi walikutana zaidi na zaidi ya MCM 175 kati ya MCS 206 katika eneo la Mombasa, na wakatangaza kwamba wako tayari kusikiza mapendekezo ya kufuatilia na kuunda muungano wa pamoja kama watu eneo la pwani, ili kuangazia siasa za hapo mbeleni, siasa za 2022. Kulikuwa na ripoti kwamba mbunge kutoka Kwale alilipa MCA shilingi 8,000 kila moja ili kukataa ama ili kususia mkutano huo. Kulikuwa na hizo tetesi kwamba kuna mbunge kutoka Kwale alilipa MCS shilingi 8,000 kila moja ili waweze kusisia. Lakini Joho aliweza kuita ama aliweza kuzungumza na wakazi eneo hilo na kuomba kwamba viongozi katika eneo hilo waweze kumunga mkono. Akasema kwamba it is still too early to launch campaigns for 2022, but when the right time comes we could also join the race. Joho anasema wenda nikajiunga bana, nikaingia pale mbele ili kukimbiza siasa hizi za rice 2022. Iko nini? Anasema why all animals aren't equal in the city approvals. Sasa kuna ile habari ambazo zinahusiana na sauti ya gavana wa Nairobi Mike Sonko pamoja na Waititu wakiwa wanazungumza, ambapo inaarifiwa kwamba walikuwa wanazungumza. Gavana Waititu alimpigia alimpigia Sonko kumwambia aweze kumwachilia ama kuweza kutoa agizo la kumwachilia mkewe, manake mkewe alikuwa ameshikwa katika kile kisa ambapo wale watu ambao walikuwa wamejenga katika ardhi isiyostahili, ardhi ya umma na ardhi inayodaiwa kuwa imetengewa mito ama ardhi yenye chemichemi za maji. Na video hiyo ambayo nitakuwa na kuchezea baadaye, sauti hiyo ambayo Waititu anampigia, anasikika akizungumza akimwomba gavana Joho nani gavana Sonko aweze kusukuma ama kutoa agizo la kuachiliwa kwa mkewe. Na Mike Sonko wanaitana pale marafiki. Mr. Waititu reached out to his friend Governor Mike Sonko akisema kwamba wewe ni rafiki yangu bwana, umejua tumetoka mbali bwana. Kenya ndio hivyo. Anasema mbona watu wote, wanyama wote katika mwitu wa Nairobi si sawa. Dilo gazeti la The Standard linaangazia habari hizo kinamna hiyo. Nitakuwa nakuchezea sauti hiyo baadaye. Review teachers transfer, Uhuru anasema namna gani? Rais Uhuru Kenyatta anasema namna gani? Anasema angalieni haya
ameweza kuiambia TSC na pamoja na waziri wa elimu waweze kuangalia sana waweze kuangalia ile hali waweze kuangalia zile mbinu ambazo wanatumia katika kuhamisha walimu kutoka eneo moja hadi lingine. Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba wenda masomo ya katatizo manake kama hakutakuwa na maelewano kati ya TSC, kati ya Wizara ya Elimu na TSC, na itakuwa si vizuri sana mambo ya migomo amesema kwamba sitaki. Anasema I'm aware that delocalization has created some unforeseen challenges that have affected some teachers, lakini inafaa iangaliwe tena. Ameweza kuagiza waziri wa elimu pamoja na TSC waweze kuangalia tena shughuli hiyo ya uhamisho. Na anasema na Sosiona akaweza kusema kwamba Sosiona akaweza kufurahia kidogo na akasema kwamba we respect that the president has said and we welcome it because he means well for teachers. Anasema but TSC has to make the communication to all teachers. Anasema hivyo huyu Sosion ambaye anasimamia muungano huo wa walimu. Workers fail to defend wealth. Okay? Ndio hii inajulikana kama public audit, public lifestyle audit, ama upigwaji msasa wa maisha na mali ya wafanyikazi wote wa umma. Sasa umeweza kuendelea huku baadhi ya wafanyikazi wa umma wakifeli kuweza kuelezea jinsi walivyojipatia mali tofauti. Unaulizwa bana, ulipata gari namna gani? Wengine wao hata walikuwa wamesha vutwa kazi. This is significant proportion considering state employees who fail the integrity test are likely to be sacked. Kama wewe hauwezi elezea vilivyo, uwezi elezea mali yako ulipata namna gani, director of prosecution yuko pale ESCC, chairman Eliud Wabukala, na watahakikisha kwamba baada ya shughuli hii nzima kama uwezi elezea vizuri, na inaarifiwa kwamba 70% had proved to be diligent. Asilimia 70 wameweza kuonyesha kwamba wako sawa. Lakini kama hautaweza kueleza ulipata mali yako namna gani, wewe mfanyikazi wa umma, wenda ukavutwa kazi. Kwa hivyo chunga, elezea vizuri. Policemen step up search for baby snatched from Busia referral maternity ward. Mtoto ambaye aliweza kutangazwa kupotea katika maeneo ya Busia, kaunti ya Busia, katika hospitali ya rufaa ya Busia hajaweza kupatikana mpaka sasa hivi. Inaarifiwa kwamba Claire Ngala ambaye mamake mtoto aliweza kujifungua kupitia njia ile ya upasuaji katika kaunti Busia County Referral Hospital tarehe 29 Julai, lakini siku mbili baadaye a former primary schoolmate visited, aliweza kumtembelea msichana huyo ambaye mama huyo ambaye mwenye umri wa miaka 20, na baadaye hapo wakizungumza mawili matatu, Miss Ngala akaweza kuondoka na rafiki yake. Alafu baadaye ndio hivyo mtoto alipotea na haijaeleweka jinsi ilikuwa, na mpaka sasa hivi hajapatikana, anatafutwa bado mtoto huyo. 32,000 for luxury cars. Kuna magari ya serikali ambayo inauzwa very cheap kabisa, inauzwa pesa kidogo sana, hizo shilingi 1,032. Kwa hivyo kama umekuwa ukitafuta gari, na wote ambao wanatafuta magari, I'm telling you, hii ni magari ambaye inauzwa kwa bei nafuu sana, na inauzwa na serikali. Sasa hii kama unatafuta gari, kimbia, hata mimi nitaanza kucheka gari, tafuta kimbia nikichukue hii. The Ministry of Labor sold a Volkswagen Passat for 32,000 according to an expose by Audit General detailing possible loss of millions of taxpayers' money. Kwamba Auditor General Edward huko anachapa kazi ya kuhakikisha kwamba fedha zatumika vizuri. Sasa ameweza kutambua kwamba zaidi ya magari ya serikali mengi imeuzwa kwa bei rahisi sana. Sema kwamba kuna hata gari ambayo iliuzwa kwa shilingi ngapi? 1,032. Na in the sale of 17 GK vehicles
pending zile magari ambazo zimesalia. Sema kwamba the ghost project initiated by the ministry under former cabinet secretary Phyllis Kandie. Haiwezi kuelezea jinsi ilivouza magari hizo. Kuna gari ambayo iliuzwa 32,000, kuna iliuzwa 30,000, kuna yenye iliuzwa 100,000. Magari iliuzwa cheap sana. Na hii wenda wa Kenya wakawa wamepoteza mamilioni ya pesa katika mradi huu ambao ni gushi, mradi hewa ambao ueleweki. Niweze kuangazia gazeti la Daily Nation kwa haraka haraka, the big fish in the Mau gland grab. Kuna wazito wanasiasa maarufu ambao wametajwa katika ripoti ambayo hivi karibuni kuhusiana na unyakwaji wa msitu wa Mau. Alafu Ruto anasema namna gani? You all Ruto, elders tell Uhuru. Wazee kutoka jamii ya Kalenjin wameweza wamemwambia Rais Uhuru Kenyatta kwamba wewe una deni ya Ruto. Hata ufanye namna gani, una deni ya Ruto. Tuwezi kupembelezana nini? Why Uhuru slammed brakes on teacher transfers. Pia Rais Uhuru Kenyatta akizungumzia kuhusiana na kuweza kuangalia masuala ya uhamisho wa walimu inakuwa namna gani ili kusije kawa ni mgomo. How BET inspired many youngsters. Sasa kuna habari hapa kuhusiana na wakati ambapo alikuwa anazikwa mwanariadha huyu mashuhuri BET, Nicholas BET, na jinsi alivyotia moyo vijana wengi katika maeneo haya ya kanda kaskazini kaskazini mabonde la Ufa wa Senigishu. Aliweza kuzikwa hapo jana katika eneo la Bon, ambaye jamaa huyo ambaye alizaliwa katika eneo la Wasinigishu County, maeneo ya Smart Area Wasinigishu County. Ataweza kuzikwa katika eneo hilo la Kapsiret natumai. Na wanaelezea jinsi aliweza kutia moyo vijana wengi katika riadha na katika eneo hii, kanda hii nzima. Msikizaji, ndizo habari magazetini. Nina dakika 6 za kukupa wewe uweze kuchangia magazeti yetu ya hii leo hapa 0728643261. Tuweze kuzungumza hapa. Toa kauli yako kwenye uchambuzi wa magazeti.